Unajua, nimesubiri kwa sana siku hizi. Mpenzi wangu ananiambia tungefanya ngono kwa mara ya kwanza wakati huo. Aha. Kwa hiyo ninyi mmeshapima virusi vya ukimwi na mnajua kuhusu alizeno za maambukizi? Hatujapima. Unajua kwa nini? Msichana wangu mpya ameniambia yeye hajawahi kufanya ngono. Na kama tukifanya kwa wakati huu itakuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo na wewe pia hujawahi kufanya ngono? Mimi nimewahi, lakini sio mara nyingi za kutosha kuniweka katika hali ya kupata maambukizi. Unajua, namna pekee ya kujua kama mtu ana maambukizi ya virusi vya ukimwi au la ni kupima. Tena wakati huu ni wakati mzuri zaidi ninyi kupima pamoja virusi vya ukimwi. Nendeni mkapime. Ndio.